tunatembelea wananchi ili kupokea kero zao. Tumefika kwenye huu mtaa, tunazunguka, wananchi wamezungumzia kero ya taka, na tumeambatana na wakandarasi ambao wakandarasi tumewapa ndani kufikia Alhamisi rundo la taka lilokuwepo, maana wananchi wamelalamika kwamba taka zingine zimebaki miezi miwili gari halijapita, zihakikishwe zote zinatolewa. Kwa siku ya Alhamisi taka zote, mkandarasi alete magari ni kumi ni mangapi, taka zote ziweze kutoka. Lakini vile vile tumekumbusha vile vile na wananchi wajibu wao, ikiwepo kulipia taka, kusafisha maeneo yao, kuwa wasafi, na hasa ukizingatia maeneo ni maeneo ambao wanaishi watu wengi, kuna watoto wengi. Sisi wazazi na wananchi ndio tuna wajibu wa kuhakikisha tunalinda familia zetu. Lakini kitu kingine, tunapita kuangalia na mazingira yalivyo kwa ujumla. Kwa mfano, kuna hii nyumba tumefika, choo, kuna shimo la choo liko wazi, hata nyumba wapangaji wanaokaa mle aliko katika hadhi, mvua ikinyesha inaonekana vinyesi ni rahisi kutiririka, watoto wakapita kwenye huu mji ambao ni mkubwa. Mwenye nyumba ni nyumba ya kupanga, lakini wapangaji wana wajibu. Ndugu wapangaji ambao mnapanga nyumba, wajibu wenu vile vile ni kuhakikisha kwamba nyumba zenu hizi mnazopanga muhakikishe ziwe na huduma muhimu. Ukiwa na nyumba haina choo, hii ni sawa na hauna choo. Wewe mpangaji ndo naye kamatwa, utakamatwa, utalipishwa faini na utatakiwa sasa ushikane na mwenye nyumba, ama ujenge chumba au hiyo nyumba ishi.